Basi mtazamaji na msikilizaji, ukiangalia pale kuna picha fulani ambayo nakuonyesha ni seti ya mtungi. Ukiangalia huu ni mtungi wa 12.3 kgs, na pale juu kuna kakidude fulani pale kako kanakaa kale ka token, na ukiangalia ule upande mwingine ni seti kwa mpaka na meko yake. Acha nikuonyeshe pale kuna set ya meko mbili pale. Kwa hivyo ni swala ambalo limenichanganya kidogo, kwa sababu najua sisi tunaenda na mtungi tunanunua kama ni 12.3 kg, sasa hivi ni around 2800 ama mambo kama hayo, lakini hapa nimeshangaa sana jinsi ambavyo nimeelezwa. Sijui labda utatueleza huu mtungi uliotoa wapi, mliupata aje, na labda mnautumia aje nyinyi kama wakazi wa hapa? Huu mtungi tulipata tu free of charge. Na walikuwa wana supply, wanapita maploti, wanapita kila mahali vijisehemu tofauti tofauti. Sasa wenye ilifika hapo ilibidi tuchukue hiyo gas. Na kitu ilitufurahisha sana, inajali hata maskini. Kwa mtu mmoja hata ukiwa na 5 bob unaweza weka na ifanye kazi. Sasa naona kuna kadi umeshikilia pale, sielewi hiyo kadi ni ya nini, inafanya nini? Labda tueleze kidogo. Hii kadi ndio unatumia ndio iwake. Tuonyeshe bila hii. Tuonyeshe upande mwingine. Naam. Bila hii gasi haiwezi waka. Naam. Lazima utumie hii kadi. Sasa unaitumia vipi? Labda tuelezee kidogo. Hii kadi unachukua, una insert hapo, unaweka hapo. Unaekelea hapo kwa hiyo nini. Naam. Ukishaweka inabidi uwakishe, kuna kitu hapo inabidi uwakishe. Ukishahakisha unafinya hapo kwa mara ya kwanza. Inaleta kg, inaleta na amount yenye uko nayo. Unafinya tena mara ya pili. Ukishafinya mara ya pili unasikia sauti. Hiyo sauti ukishaisikia ndio unahakisha hapa sasa kwa imeko yenyewe unahakisha. Ndio unahakisha. Asante sana. Kwa hivyo unaona vijinsi amefanya pale na kawasha, kweli kuna gas pale. Halafu labda una top up vipi hizi tokens? Hii token ukisha kama imeisha unachukua simu yako, unaenda kwa M-Pesa, unaenda kwa pay, unaenda kwa lipa na M-Pesa, unachukua unaweka account number, unaweka pay bill. Hiyo pay bill iko kwa hii card. Hizo ndio unatumia kuweka. Ukishaweka inakuletea hiyo pesa yenye umeweka. Ikishakuletea hiyo pesa, unachukua hii card, unarudi nayo unaiekelea hapa tena. Ukishaiekelea unahakisha tena. Unafinya kwa mara ya kwanza tena inaleta kg. Unafinya mara ya pili inaleta amount. Ikishaleta sasa unafinya for few seconds. Ukishafinya for few seconds unasubiri tu kidogo. Alafu inaonyesha. Inaleta sasa hizo pesa zenye umelipia. Ni pesa ngapi unaweza kununua tokens za hii energy za ngapi kwa siku kwa mfano? Kwa siku tuseme 50 bob unaweza fanya. Unaweza pikia breakfast, lunch, supper, kama upiki chakula mzito hizi light. 50 bob unaweza tumika. Naam. Na ikishaisha labda mnafanya aje? Mnaenda mnafill kwa filling station ama mnafanya aje? Ikishaisha kwa hii card kuna account number. Si account number. Kwa hii card kuna namba zingine hapa zimewekwa hapa, ni kama za customer care. Sasa hiyo namba ndio unapiga in case of anything. Sasa kama hiyo ni kama tu emergency. Ikishaisha tu hivi unapiga tu hiyo simu, na ukishapiga immediately hiyo gas kidogo tu hivi unaipata imeshaingia. Wanakuletea hadi kwa mlango. Wanakubadilishia. Wanachukua mtungi. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kufurahisha sana. Ukiangalia hiyo set of gas
na nikiangalia pale inatoka kwenye kampuni ambayo labda inaitwa pale, ukiangalia Biogas. Ni jambo la kufurahisha kwamba wanajali hata watu ambao labda hawajiwezi kununua hii mitungi mikubwa, kwa sababu bei ya bidhaa nayo imeenda juu, na labda pia kwa wale akina mama kule mashambani huenda wakajitahidi wapate, na labda ni kulipia tu kupika vyakula kidogo. Kampuni hizi labda zinafaa ziangalie zisambaze hii mitungi kule mashinani, kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kuiona hapa mahali ambapo nipo, na nimesikia kwamba si hapa peke yake, watu wengi sana wamepokea mitungi hii na wanaendelea kuitumia. Shukrani za dhati, na muendelee kutazama AGR News.